kutoka Nairobi County Assembly, whip wa Nairobi County Assembly. Haya, jomani Edward Effect, wale walikuwa nataka wavalishwe kofia wakuje karibu MCS wa independent na wenye wali contest na chama zingine wataka kurudi kwa chama, kueni karibu baba wavishe kofia rakaraka. Jomigoli auntie, hebu pokea salamu ya kutoka Nairobi. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Moses Ogeto. Mimi ndio kiranja ya lio wengi katika jumbo la Nairobi. Mimi nataka kusema hivi. Baba, imebaki siku 30 ile chopo ya dialogue imalize. Baba, tunaomba hivi. Kama hawezi maliza hiyo maneno in peace, then this Kenya will be in pieces. Na sisi kutoka Nairobi, tuliona nyinyi hapa Migori mulifanya maandamano kabisa. Si nyinyi mutafunga Migori na sisi tutafunga Capital City ya Nairobi. Asanteni sana. Haya. Baba, our people have been killed by William Samoei Ruto and Gachagua. They must be put to task to pay this money. They must compensate our heroes. Baba, we want to celebrate the struggle to streamline this nation. We are not going to sit as if we... Miana baba, tumetosha. Okwanya alisema, hakusema. Hello? Wajira uhuru.